Kairo, KTN News, Nairobi. Tukiachana na hayo, mzozo mpya umeibuka katika kaunti ya Nakuru baada ya mawaziri kumi walioteuliwa na gavana Susan Kihika kuapishwa kwa haraka licha ya pingamizi iliyokuwa ikiwasilishwa mahakamani. Mawaziri hao walipigwa msasa mapema hii leo na kisha kuapishwa kabla ya kesi ya pili kuwasilishwa kupinga uteuzi huo. Kesi hiyo ilikuwa imeratibiwa kusikizwa na kuamuliwa mwendo wa saa 8 mchana hii leo. Mawaziri hao walipigwa msasa na bunge la kaunti ya Nakuru na hatimaye kuapishwa kinyume na agizo la mahakama la kutupilia mbali orodha ya kwanza ya mawaziri ambao wameteuliwa baada ya malalamishi kuibuka kuwa walioteuliwa wanatoka jamii mbili pekee katika kaunti ambayo inaishi watu kutoka jamii mbalimbali. Mwanahabari Bramwell anaarifu zaidi. Nominee will be sworn in will be the nominee for trade, culture and... Vuta ni kuvute iliyoanza mwezi Oktoba baada ya gavana wa Nakuru Susan Kihika kuwateua watu kumi watakaohudumu katika baraza lake la mawaziri, huenda ikiendelea hata zaidi baada ya kumi hao kula kiapo leo asubuhi licha ya pingamizi kuwasilishwa mahakamani. I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office to the best of my judgment. Walalamishi wawili Dr. Magare Gikenyi na mwenzake Daniel Bet walielekea mahakamani mwezi Oktoba na kuwasilisha kesi na upinga uteuzi huo. Baada ya kusikilizwa, jaji Helen Wasiliwa mnamo Oktoba 18 alitoa uamuzi ulioharamisha orodha iliyokuwa imewasilishwa na gavana Kihika kwa bunge la kaunti ya Nakuru. And my father even to commission our CCs into office. Gavana Kihika alilazimika kufanya marekebisho kwenye orodha yake ya watu saba kutoka jamii moja, japo alibadilisha tu jina moja, huku minongono ikiendelea kuwa kitendo chake kilikuwa bado kinyume na sheria. Hapo tena Dr. Gikenyi akaelekea mahakamani kupinga orodha hiyo ya pili. Nominees. Na leo wakijitayarisha kusikiliza kesi hiyo ambayo ingeamuliwa baadaye, bunge la kaunti ya Nakuru lilikongamana na kuwapiga msasa kumi hao kwa haraka na kisha kupitisha orodha hiyo na kumi hao wakala kiapo. Faithfully and truly. Mara si moja gavana Kihika amesikika akitetea uteuzi wake anaosema ulizingatia sheria na kuwa ni eneo bunge dogo moja tu ambalo halikuzingatiwa katika uteuzi huo. Of Nakuru County. Kinachosubiriwa kwa sasa ni iwapo Dr. Gikenyi ataelekea tena mahakamani kwa mara hii kupinga orodha ya mawaziri waliokwisha kula kiapo na uamuzi utakaotolewa na mahakama. Bramwell Bire, KTN News. Na huku muungano wa madaktari nchini KMPDU ukitishia kuamuru wanachama wake waanze mgomo tarehe 28 mwezi huu wa